Hello, babe. Hello, hello, babe. Nisha choka home. Ata nafika kusaidi. Harakisha mama sinifaiche. Yeah, yeah. Less than 5 minutes nitakuwa hapo. Okay, poa, basi usichele. Niambie mama. Poa. It's like woman ngoja sana. Hai, nimetoka tu saa hii, hata sijaka. Tuarekeshe mama sipate na chelewa. Okay mama, kaji, but nasikia tu kubweka. Mimi tena. Si tuko tumeongea juu ya hii story. Alafu, kutoka shule zifungwe, nimekuwa nikikuja kwa kuja nichoka bado. Okay, weka tu juu, tutaongea tu huko mbele. Okay mama, wacha twende lakini tuongea vizuri huko mbele. Ya urudi shuleni leo. Tunaweza enda hata kwangu tukakaa huko ukarudi tu hiyo next week. Kozi hata ukiangalia walimu wenyewe shuleni wamegoma. Hakuna mahali wanafundisha. Sasa utakuwa unaenda kufanya nini huko? Unasema nini? Lakini mbona ukitabeni unapenda kunitafutia shida hivi? Hivyo ni sasa kama tukupatikana kwako. Wewe kama italeta shida na ukifungwa. Hiyo ni riski. Alafu itoke tupatikane kwako. Itakuwa aje? Si utafungwa babe. Nani atakushika? Wewe niamini. Hezi tokea, hakuna mtu atajua. Ndio tu uoga uko nayo ndani yako. Okay, ni sawa babe. But you have to be very careful. Mimi sitaki maskandali zote. Alafu isitoshe, mimi nakupenda. Sisi sitaka kitu yote kufanyikie. Sawa, nakupenda pia.
Sasa si unaona babe, ulikuwa unaogopa nini? Mambo madogo sasa. Imagine hakuna sasa mtu ametuona tuko hapa na hakuna mtu anajua niko na wewe hapa ndani. Ni sawa babe, lakini na feel siko comfortable. What if mtu aingie sasa yanipate hapa ndani? Nani ataingia? Kumbuka hapa nakaa peke yangu. Ondo uoga wako mama. Hapa tuko peke yetu, hakuna mtu ametuona tukiingia. Umuyo muona mazingira yalivyo hivyo tulivyo, hakuna hata jirani mmoja. Wasiwasi wako tu utoa mama. Ni sawa. Relax baby, acha uoga. Octavian. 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 Hey bloody. Hey bloody. Hii nakubishia mlango bwana, kwani mbona ufungue kama kawaida? Yaani Hey, nini mbona unaonekana wasiwasi kibao? Kwani kuna nini bloody lakini? Octavian. Ni kitu gani huo? Ah, Octavian. Kawaida anaweza kuingia naye lakini leo unaona kama wasiwasi kibao, sijui una tatizo gani. Si mingine ni kama kawaida Octavian bwana. Sasa tunaongea hapa tu, tunaelewana. Eh? Usijali, tunajua mambo. Ah, bloody bwana. Mambo mingi ya nini? Eh, bloody. Alafu sasa bloody, vipi kuhusu ile issue bwana? Vipi kuhusu ile issue sasa? Si sawa bro. Oh, so kesi mwanangu lakini sio kawaida yako. Bwana leo unakuna nyama hizi kibao. Wewe waiwai bana. Haina maana ndugu yangu lakini oh Octavian sijakuzoea hiyo bana. Sijazoea hiyo. Hai bwana. Haina maana ndugu yangu lakini. Haina kesi. Nileni. Sina kumwambia hapa nitapatikana. Ona wasiwasi. Ilikuwa tu tumekubaliana kuja kuchukua pikipiki. Hivyo nimempa nimkabidhi ameondoka. Rafiki yangu tu. Osiyani, ndo wasiwasi kila kitu hapa shwari. Wasiwasi. Octavian! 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 Nini mama Sole? Nisale na flash yako nikasikiza nyavu pale kwangu bwana. Labda baadaye, kwa sasa hivi nishafunga tayari. Unaraka unaenda wapi? Una mali na wai baadaye. Acha nawe bwana nipatie nawe bwana. Mama Sole si nishakueleza labda baadaye nishafunga na wai mali. Ah, wewe baadaye. Sikuzana nilipoteka kufungua jamani. Karudi mama Swale, baadaye na raka. Aha. Bloody. Ah, bloody. Daje bloody. Octavian mwenyewe. Aje bali. Nakuaje kakaangu? Check mtafulia tu. Tulia mazingirani hapo sina maneno. Ah. Na pia ndugu yangu lakini jana mwanangu kanizengua sana ujue. Ah, usijali mazi lakini. Nini tena ndugu yangu lakini Octavian bloody kama bloody. Kuna tatizo gani tena? Yaani unajua lakini unajua hapa hii nafika iwe siri yangu mimi na wewe. Unajua hapa ni kama kuna vitu vingine na kuamini lakini bloody kama bloody unajua tu mimi mweka siri tena. Ah, mimi si batishi ndugu yangu bwana, anambia mimi pale ile mido kitokea. Naam. Sasa una mimi niko na kuharikisha uendeende lakini nilikuwa naenda ni wa shule. Mtoto wa shule? Ah. Ha? Yaani bloody mtoto wa shule kabisa mtoto hapo ndani. Ah. Wasema mtoto wa shule ushampikisha magetoni. Magetoni mtoto mwenyewe ananipenda bila. Wewe kijembe bloody? Ah. Lakini baba hii siri tunzia baba. Kabia yani unajua mtoto shule yeye hatari mimi najua mtoto shule hatari mno lakini sasa kwa sababu wewe kama bloody wangu Mr. Octavian siwezi kubwaga juu ya story unajua bwana mimi nakukubali ah mwanangu bloody kama bloody sio Octavian angalia wewe mwanangu lakini hatari unajua mtoto shule unajua miaka mingapi sasa 30 Octavian wewe Unanyaminia, unajua vile vile mtengo unajua kucheza vile. Anakujua kwenye mchongo sako wako je pale unapiga kati. Nakujua hapa tu. Wewe na tikitiki zile mawazo. Ah, nasajua pale. Mimi nakuelewa sana. Mimi sasa angalia ndugu yangu. Ucheza kama wewe unajua? Unajua miaka 30 kule
so fresh. Unajua hivyo. Eh, wewe sasa wewe piga zako tu za kati pale mwishoni, mambo yako fresh. Lakini chini wewe acha za pale na hata na avoid majirani majirani pale nikitoka nani. Ile hata brand mazee ndio unawaya waya pale mazee nifike magetoni unaona amepakunua chakula hapo. Sio brand umetokuangalia. Wewe acha mazuri mazuri haya. Wewe mchungu ile jirani yako ndio unamjua unajua. Ah, yule make kubwa le. Kwa make angalia. Kuna ni hatari mno. Ah, acha ndio mama. Sawa usijali lakini acha niwai mazee make konja. Haina maana ndugu yangu blani. Pamoja kwa moja ndugu yangu bwana. Lakini angalia bwana, wewe take care ndugu yangu. Sasa shule si mchezo. Wewe ugopi? Tabia eh. Ugopi? Wewe hiyo round 2 bwana. Ndio shule. Blani. Sawa blani. Wewe. Octavia. Kama marule. Wewe acha kunisumbua bwana. Ndiyo bwana acha kusumbua. Hey Octavia, nini mkombe unyemfuku hapo kwani? Hey Octavia, nini? Bwana futana ufungwe kwa mnao mbalo unafunga mnao kuna nini kwani? Ah, pia bwana wasala tusumbufu. Sika waedako, Octavia fungua nawe. Pia mama swale, mbona usumbufu? Mbona mwini kifungia ndani mda mrefu ipo jamani? Hakuna. Hey, soka waedako bwana. Sasa ninakufuta. Leo tofauti hizi. Kuna siku za kuonana. Kuna kitu kiko ndani kumi na wasiwasi. Hamna bwana mzee. Nipatie flash basi baba. Come on. Usumbufu. Kuna mtu anapenda usumbufu. Bwana tuna nini huko ndani basi? Ndio bwana Maswale bwana. Nani? Nini mama Maswale? Sisha kupea flash ondoka basi. Ah basi naenda. Nini huyu mama ameombea hivi? Jamani. Nini kwenye mlango wangu si chakupa flash iondoka? Nilikuwa nataka nikwambie umekaa nyimbo za damu zile nzuri nini hapa? Acha ombea wewe enda bwana wewe kasikize sio nataka flash. Lakini zile za damu zile nzuri. Ondoka basi bwana. Niambie basi zile za damu zile nzuri. Wewe enda kwako. Sawa naenda. Mbona mkiombea ombea yenu mbariki muangalie. Potea huko. Wewe za kuchawi chawi. Tukumkine friends. Nimefidiwa, mimi nimepandwa. Basi, itabidi vumilie kwanza mama nikaa. Sisi vumilia, nimepandwa. Sikia kwanza, unajua kwanza mama mama Maria. Sawa, hakisha nimepandwa. Sawa, basi tulie nao mmoja nani akasikia. Subiria basi mama nihakikishe kuwa kuna mtu. Wewe kwanza mama mama wale mgeombea tu hapo. Sawa, sawa. Naona mazingira yako salama. Matuko basi tarasha basi leo. Tusije uone kale kusaka. Harakisha basi. Choi iko kunati. Haraka mimi nipo ndani. Toka unakuja mbio mbio. Harakisha. Wasikuone basi wewe mama wale na bwana wake watu waombea wambarikiwa. Kwaje ndugu yangu bwana? Kule. Uko salama? Safi kabisa. Yaani nakwambia so macho kutazama tu bali masikio yamesikia. Wasemaje? Nakwambia yani Octavian kanishangaza ndugu yangu. Octavian mmoja wana. Wasemaje? Octavian nakwambia na ile mtoto wa shule yupo ndani ya nyumba yake. Kwani? Huyu jamaa hajasoma ama vipi? Mimi unajua nashangaa sana kwa sababu siku zote mimi namueleza, "Oh ndugu yangu sikiza. Yaani mtoto wa shule kizana naye unajua miaka mingapi hapa?"
amesahau jamaa juzi huyu amewekwa ndani huyu jamani tu nani ile Tunji. Tunji. Tunji amekuwa sinamjua. Nikuweza kumfahamu. Wewe uogopi? Si. 30. Unasema nini? Mtoto wa shule ndani. Uogopi? Alafu ile jirani yake? Mimi nilimwambia lakini angalia take care. Avoid hiyo jirani sio mzuri. Unajua yule mbea sana. Unaelewa mimi pia sina mambo. Lakini wewe uogopi? Ah, mimi sina mambo ya kimbea. Oh, mwanamke. Oh, mwanamke. Masole! Oh, mwanamke ameenda wapi la hiyo? Ai, wewe Masole! Mbe mko ni wewe mama Masole ni nani? Mbona anashinda anakusumbua? Ama ni mpenzi wako? Ah, wapi mpenzi? Achana na huyo mwanamke. Kwanza yeye mwenyewe ana bwana. Wanake mwenyewe ni mlevi chakari. Yeye ndio huwa ananitaka lakini mimi sitaki. Sasa kwa nini anasema wewe unamwachia ufungo wa nyumba yako? Mimi huwa pale kumsaidia, namsaidia tu anachichukulia maana huwa ana haraka lakini hatuna mahusiano yote. Oh, unaenda wapi bwana? Sasa kwa nini sio? Oh, unaenda unaoga mwaka mzima. Kana kana sana mimi leo hivyo. Oh, kana mimi na nani baba hapa? Baba Swali. Eh. Hivi na habari kwamba yule jamaa wa boda boda ako na mwanafunzi leo yuko pale bafuni naoga. Ona huyo kijana anaitwa Octavia. Kumbe anatembea na mwanafunzi bwana. Huyu kinyangariko wa boda boda. Kinyangariko wa boda boda huyu. Eh. Akati nimeenda kumwomba flash, akafunga mlango karakaraka. Nanda kuoga. Nikaona mwanafunzi huyo amegachoni. Mimi nimshuhudia. Octavia hakuna mwanafunzi. Huyo kijana mpumbavu wa boda boda. Bila simpendi. Wewe achana huyo mwanamke. Kwanza mtu ana bwana ameolewa yule. Bwana yake huyo ni mlevi chakari. Anaendaje kushulika na mwanamke mwenye ameshaolewa yule? Ni kasumbufu tu. Anapenda usumbufu ni yule tumezoea utani wetu kama marafiki. Wasi. Na nini achana yule mama? Umeyo kiangalia mtu mkubwa yule mwenye na yeye wapi ake nani? Miaka mingi yule bwana. Lakini basi umwachie ufunguo kwa nyumba. Sasa kama tatizo ni hilo basi tarekebisha. Ah. Mimi mwanzo huyu kijana kwanza simpendi sana. Mwanzo nakushuku unatembea gani na huyu kijana. Yamfikia hapo tena. Mimi simpendi, ndio maana nikataka kukwambia wewe kwamba anatemba na mwanafunzi. Sasa kama anapenda mnatembelea hivi. Kama hizi habari ni za ukweli, wanza ninapoteza muda. Ngoja kwanza. Hebu kesho nataka kwenda wapi? Na mpaka zimfikie sifu. Hebu kesho sina kumsafisha. Nyamazisha kidomo chako wewe mwanamke wewe. Wachana na mimi. Wacha. Mbao. Mbuzi. Unasema nini huko? Ngoja habari mpaka imfikie sifu. Sifu mpaka apate habari. Fungua Nedi. Fungua mlango. Fanya hivi kakae. Eh? Mimi nishapata habari kwamba kuna mtu ndani mtoto wa shule. Wanafunzi hapo ndani. Habari ishasambaa. Sasa nisikize kwa nisikize tafadhali. Wewe fungua ama nini tukaribia hapa. Sawa. Ukiendelea kuchelewa hapo kutaharibika. Fungua mlango baba, fungua mlango. Fungua mlango bana. Ayua, hapa lazima sheria itapata mkondo wake. Hapa lazima tutaelewana. Hapa, oi, wanajibu. Wewe, subiri tu hapo mzee. Asubuhi yote tayari umeelewa. Wanajibu na habari muhimu inahusu hapa. Hebu kaa hapo usiangukie hapa tuweze kupata majeraha. Karibu kiti hicho. Kiti hicho. Kwa kadi wewe na
mambo gani vipi? Fungua mlango. Utafungua ufungue. Sikiza Octavian, mtoto wa shule bana ni miaka 30. Wewe mwenyewe unajua. Toka tumalizie maneno hapa sahihi kwa haraka. Tafadhali. Kabla mjakutwa. Ukikutwa itakuwa mengine. Nikutambia na mwanafunzi ni hatia mwanachi. Hiyo ni hatia kubwa sana kulingana serikali yetu. Sasa kuna kijana pale jirani yangu. Kuna jirani yangu pale. Upande gani? Hapa kwenye nakaa hapo jirani hapo. Waboda. Anafanya nini? Hakuna mwanafunzi pale. Kwa hivyo una uhakika na hao unayosema? Mimi kuna siku sijalewa. Mimi nakueleza. Afadhali kwanza umefika. Afadhali umekuja. Subiri kidogo. Huu ni mama wako? Karibu mama. Tafadhali kaa chini tuzungumze. Hapa kuna jambo alilonieleza. Hivi anayonieleza kuhusu hapo mnapoishi, kuhusu mwanafunzi wa shule. Je, ni kweli? Wewe ongea bwana. Ama wewe, ama unataka kushirikiana na yule kijana? Nitakuvuruga. Keti chini. Tafadhali keti, ningependa ujue kuwa uko kwenye ofisi ya afisa tafadhali. Mama, kuzuia maneno ambayo yameshatendeka haiwezekani. Tafadhali mama, anayoyasema ni kweli? Oh, ongea bwana. Unaomba nikueleze, ni hatia kudanganya kwa afisa wa serikali. Kwa hivyo unayoyasema, naomba uyaseme na uyaseme alivyo. Ni kweli chifu, kuna kijana yuko pale. Mirani mnapoka. Nimeshukuru sana bwana kwa kuja kutuelezea. Na ningependa tuweze kuelekea pamoja tukaandamane hadi maeneo yenu. Na sivyo pombe mchana kijana. Kama mnashirikiana na ule kijana, mtafungwa nyote. Acha tuelekee huko. Habari zishatufikia bwana na mtoto wa shule. Bwana chifu, mimi nawaambia hayo maneno chifu. Unajua mimi nakueleza mambo haya, fungua mlango. Wewe kijana Octavian? Ni afisa hapa hivi. Mimi nafika pale kwa bwana chifu, hauna tatizo lolote, tutakulinda. Fungua mlango. Afisa tena? Fungua mlango Octavian. Fungua mlango. Jamani, sasa wewe hivi utaozea nani wewe?